kwa mahafala wetu makadeti siku ya leo. Karibu Mheshimiwa Rais. Tuna furaha kujiunga nawe siku ya leo katika kufuzu makadeti wetu hutma ya misitu ya Kenya. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa Rais. Nguvu zetu za Kenya ni umoja. Karibu wetu. Mzee alibashiri tuka. Karibu sana. Vitisho hata vipi. Asante studio. Nitaomba tutalie sote tumesimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naam, kwa hivi sasa mkuu wa gwaride letu ataweza kumwalika Mheshimiwa Rais ili aweze kulikagua gwaride. Basi ikiwa Mheshimiwa Rais